Nasikizeni, mimi nimeamua hii Kenya tutaibadilisha. And I am determined to change this country. Because hakuna mtu anachaguliwa apigiwe makofi. Na mimi sitachaguliwa kwa sababu ati kuna nafasi ya mtu kuwa rais. Hapana, mimi nimechaguliwa kubadilisha Kenya. And that I will do. Nyinyi mnanielewa? Si ndio? Wale wananipigia makelele saa hii ndio watakuwa wananipigia makofi baadaye. Wale tu. Nyinyi mnanielewa? So, tulizeni boli, mambo bado. Sijui kama tunaelewana bana. Tuko pamoja?